Karibu sana kwenye Stanley the Prince TV, na kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, feel very much welcomed. Na story ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni ambaye alikuwa mpenzi wake Eric Omondi ambaye anafahamika kama Miss Chanty. Tafahamu kwamba hao wili walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, alafu wakakuja wakaweza kuachana. Sasa Eric Omondi kunayo video moja ameweza kuieka kwenye mtandao wake wa kijamii ambapo alienda kumuokoa huyu alikuwa mpenzi wake ambaye anafahamika kama Miss Chanty, ambaye inasemekana kwamba alipigwa na mpenzi wake ambaye ni wa sasa. Na Eric Omondi kusema kweli ni kitu ambacho kimeweza kumkasirisha sana. Ameweza kusema kwamba mwanaume kazi yake ni kuweza kumlinda mwanamke, bali sio kuweza kuinua mkono na kuweza kumpiga mwanamke. Na Eric Omondi ameweza kusema kwamba sheria itaweza kufuatiliwa na Miss Chanty ataweza kuhakikisha kwamba ameweza kumpigania aweze kupata haki kutokana na kile kichapo aliweza kukipata kutoka kwa huyo mpenzi wake. Na tumeweza kuona Eric Omondi kwenye ile video ameweza kumchukua yule mwanadada kutoka pale nyumbani, na tumeweza kuona kwamba ameenda kumsaidia yule mwanadada. Na pia huyu ambaye ni mpenzi wake ameweza kujitokeza na kuweza kusema, "I have been framed for something I would never do. Unspeakable, it's a sad day." Kwa hivyo mpenzi wake wa sasa ameweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba kila ambacho Eric Omondi anakisema yeye ni kitu ambacho hakuweza kukifanya. Hebu tupia maoni yako kwenye comment section, na kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ndiposa kuweza kupata habari zaidi pindi tu zinapochipuka.